Mimi ni mtendaji wa kata ya Kibedia, naitwa Irene Frank Mawole. Tuna changamoto ya meza na viti kwa watoto ambao wanakuja kujiunga na kidato cha kwanza. Watoto, idadi ya watoto ambao wameshafika mpaka sasa hivi ni 244, na wote hawana meza wala viti. Lakini pia kuna wengine wa mwaka jana ambao ni kama 400 hawana viti, na 370 hawana meza. Kwa hiyo tulikuwa na kikao hapa kufanya mchakato ili tuweze kufanikisha swala hilo, ambao tumekubaliana kwanza tuweze kupeleka mawazo yetu kwa mkurugenzi kwamba tuwepo na mchango kwa kila mwananchi atoe shilingi 10,000 kwa ajili ya kwenda kuchana mbao za kutengenezea meza na viti, lakini pia kwa ambao watawiwa kutengeneza kwa kutumia kwa watengeneze wenyewe meza na viti kwa watoto wao, wakawapatia watoto wakaja navyo shule, itakuwa ni njema kabisa. Kwa hiyo tumewaza tulipeleke hilo kwa mkurugenzi, atakapoliafiki ndio tutaenda kuambia wazazi wa wanafunzi hao. Kwa taasisi yoyote yenye uwezo wa kutusaidia kwa ili tuweze kuweza kuepuka changamoto hiyo au kuweza kupunguza, itakuwa ni njema kabisa. Kwa jina naitwa Mwalimu Kevin Kayombo, mkuu wa shule ya sekondari Kibedia. Safari hii tunategemea kupokea wanafunzi 244 kidato cha kwanza, lakini uwezo wa shule kupokea wanafunzi ni wanafunzi 180, kwa sababu kuna vyumba vinne tu vya darasa. Changamoto kubwa tulionayo kwanza ni upungufu wa viti na meza. Mpaka sasa tuna upungufu wa viti 432 na tuna upungufu wa meza 370. Zote tunategemea nguvu ya wananchi kupitia baraza la maendeleo ya kata watusaidie, na pamoja na ngazi ya wilaya na mkoa, ili tuweze kufanikisha watoto wote waweze kukaa juu. Kwa changamoto kubwa, watoto wanatoka shule ya msingi wakawa kaa kwenye madawati, waliofika sekondari wanakaa chini. Kwa tafsiri halisi ya mtoto anayokuja kichwani, anaona kama kutoka sekondari, shule ya msingi kuja sekondari ni kama vile kutoka kwenye dawati na kuja kukaa chini. Labda kingine cha kuongezea kwa hilo mwenyekiti ulichokisema ni kwamba tutakapokuwa tumefanya tathmini, lakini tujue hili wazo la halmashauri lilosema kwamba lazima ambao tupasue sisi wenyewe. Sasa baada ya kupata ile michango tunayoifikiria, ndio tutapata wanawazo kwamba tuombe TFS kule kwenye msitu kwamba tuna hela kiasi fulani au tunatarajia kuchangisha shilingi fulani. Kwa hiyo tuombe kibali sasa kwa mkuu wa wilaya, aombe mkoani ili tuweze kupata kibali cha kwenda kuvuna kama inawezekana. Maana kwa hapa sisi Kibedia sasa hivi hatuna msitu wa aina yote. Na bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba tulikuwa na sehemu ya msitu wa asili, msitu ule wa nani wa Letubuyi. Ule msitu sasa hivi umeisha jamani. Sababu gani nasema umeisha? Tumeutumia sana. Hata sisi nakumbuka hapa sekondari kuna mbao fulani zilikuja. Sio maana tulizichana kule kule, lakini vile vile kuna madarasa mawili pale yamepauliwa kutumia msitu ule ule. Kwa maana hiyo tayari tumeumaliza sana, na hata hivyo wananchi wakawa wanalalamika sana kwamba kwa nini mnaendelea kumaliza msitu na sasa hivi umeishi. Kwa hiyo hakuna jinsi nyingine. Kwa hiyo sisi fursa kama misitu hatuna. Kwa cha msingi ni kwamba tuweke mbinu hiyo, sijui kama tunaweza tukafanikisha kwa namna moja au nyingine. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.